kwamba sehemu kubwa ya ardhi ya wilaya ya Hai iko kwenye mashamba 17 yaliyoko kwenye vyama vya ushirika. Je, serikali haioni ipo haja ya kufanya tathmini ya ardhi ya mashamba haya yote 17 ili tunapoingia mikataba tuingie mikataba tukiuhanisha na thamani ya ardhi tulionayo? Swali la pili, moja ya sababu inayosababisha kufifisha uchumi wa jimbo la Hai ni wawekezaji wasio na uwezo wanaoingia mikataba kwenye mashamba haya ya ushirika. Kwa mfano, shamba la Makoa kijiji cha Uduru ni miaka 4 shamba lile limesimama, mwekezaji halipi chochote, mwekezaji ni migogoro, kila siku ni mahakamani na wananchi wanakosa uchumi kwenye shamba hilo. Shamba la Mrososang mwekezaji ameingia mkataba ajenge kiwanda cha parachichi, mpaka sasa hivi hajafanya. Je, serikali haioni haja ya kuingilia migogoro hii iliyopo kwenye mashamba ya ushirika ili uchumi wa jimbo la Hai ambao unategemea kiwango kikubwa sana ya mashamba 17? Kwenye swali, najua kuna pressure ya uchaguzi, twende kwenye swali. Mheshimiwa Naibu Spika, mbali yako chini ya ushirika ikiwa ni pamoja na hayo mashamba ambayo yako chini ya mkataba wa huyo mwekezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi ofisi ya Rais masuala ya uwekezaji tuko kupitia ofisi ya msajili wa hazina. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti inayofuata ya mwaka huu tumeweka mkakati mkubwa ambao tutakwenda kufanya tathmini ya mali zote ambazo ziko chini ya TIARA na mali zote ambazo za serikali, kuzifanyia tathmini ya kina kujua thamani ili tunapoingia mikataba ya uwekezaji, Mheshimiwa Naibu Spika, tuweze kujua tunaingia mikataba katika ardhi au mali ya serikali yenye thamani ipi. Mheshimiwa Naibu Spika, huo mkakati upo, tunaomba tu bunge mkitupitisha budget tutakwenda kufanya kazi hiyo ya tathmini, na hii itakuwa ni hatua